Hatimaye mtazamaji wetu rais wa vijana wa kutumainiwa wa Raila Odinga Rachel Tabita ameishambulia serikali ya muungano wa Kenya Kwanza inaongozwa na Rais William Samoei Arap Ruto kwa kuwataja watu wanaomuunga mkono Raila Odinga kama ng'ombe. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo, mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu ni kufahamishi ni kwa refu sarakazi, vituko na vimbwanga vilivyotokea. Kulingana na mwanachama wa vuguvugu la uamuzi wa demokrasia, viongozi wa serikali ya muungano wa Kenya Kwanza na wafuasi walio upande wao wote ni punda ambao wako kwenye mateke yao ya mwisho. Kulingana na ripoti iliyotolewa kati ya pande hizo mbili, waliweza kusema kuwa katika hali hii ambapo serikali kwa sasa imepiga magoti kifedha na haijui la kufanya, hakuna mtu wa kuokoa kutoka kwa mitaro. Alisema viongozi hao hawawajibiki sana, huku wafuasi wao wakiwa wamechanganyikiwa na walevi wasiojua la kufanya wakati gari halina mafuta ya kusonga mbele. Haya najiri huku kukiwa na ufichuzi wa afisa mkuu wa serikali kuwa nchi hiyo imefilisika, kwani wanatumia pesa nyingi kulipa madeni. Sasa hivi mtazamaji wetu, hilo ndilo donda ndogo na sakasaka za huku na kule, vituko na vimbwanga kutoka kwa upinzani ikilenga serikali ya Kenya Kwanza ya Rais William Samoei Ruto. Ndizo taarifa za hivi sasa, nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi.